Amen. Eh, vipi wase Alberto Maisha test. It's a noble studio. Sauti iko kama kidogo nipotea potea. Naenda kuchekeza kama track mazee leo ni Monday, Labor Day, weekend. Sasa ni kama 11 hivi na kimbia nichekeza kama track. Education ni job, leo ni Monday. Sasa niko na day record kwa ndai for a long time. Waga busy na kimbia kimbia kila saa. Sasa nimekuwa na enough time ya kuset up hizi makamera ya haraka. Alafu na kama tuta record kwenda kwa track hivi ama vipi? Poa poa. So na toka home. Ilikuwa winter the last time record kienda hivi. So cheki vile mamiti zime grow grow. Alafu sasa hivi nifika kwa track hivi saa 6 mchana kabisa. Muona. Kwa while kabla sija record kwa gari, sijui itakaaje. Na microphone mpya na DJI hapa hivi. Ndio latest upgrade. Light even geukia bana. Na pay attention ala sije. Ni mimi hiyo. Na mtu mingi hapa zinalialia. Sasa ndio so kawaida mwanga natoka hapa alafu naingia freeway. Freeway na come up in a few minutes hivi. Sijui kama record is nakaa weird mazee sija record hapa for a long time. Tutaona tunda try kuzifigure out pole pole. Chakata AC kidogo. Oh, siku kwa AC akia nani? 74. Too high. Hii gari yozimika ukisimama iko na ile start stop. Saka sasa iko off kabisa. Engine iko off lakini battery bayo na do job. So sawa naingia freeway bana. So manke vya tuliongea juu ya taxes. By the way, mbuka taxes. Ilo ki make 11,600 na uko single, unalipa 10%. Kuna kaa 10, 12, 22, 34, 37. Nimesa umoja po katikati, 24, 22, 24, 34, 37. These are the tax brackets. The more money you make, the more money you pay. Kama employee, but kama ni business ni different kidogo. Mwana hiyo sasa. So mazaleo ni Monday, inaka weird. Nimekuwa busy ni aje. Nikuwa na wedding moja. Fanaka nation. Alafu ndio final video ya sahi ndio inaenda kudu kufuel my track bwana. Sijika na record hiyo session to take too much time. Anyway. Sasa hivi mchana na kaivi mwanzo kila kitu imengarangara ni aje. Wasa narudi home mama. I'm on the home. Sijui. Leo ni Monday. I'm already home eh kutoka weekend. Anytime kuna long weekend wasa travel sana. Kasa me travel kama long distance kufika maloda kufika. But not too fast. Asa kwa video. Ha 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 ha. Kindo hivyo ski. Sija record for a while kwa ndai. So nitakuwa nitakuwa aje. Kaita kwa porta post kama ni mbata chano nae. Ama vipi. Kujaribu tu ma audio na kaaje juu. DJI ni more convenient. Lakini sijui. I think microphone yangu ni poa sana. Inakuwa na different kind of sound. Ina pick more. So hii video ya kujaribu jaribu tu nevli audio na kaa na kila kitu. Tuni switch. Tumeza kuingia kama siku za fall hivi. Si nini summer anymore. After maybe 20 days, 19 days from now itakuwa fall. So fall ni hard kidogo. Sijazoea ku drive and kirecord niko a little bit self-conscious. It's been a while. Stay record kondai for a while bana. Labda ndai figure out nikienda hiyo na fuel truck kwanza, ni fuel truck zote ni check everything my liquids education ziko job. Muenda a day before. Alafu nichukue paper work ya last week, nene ni drop off, alafu nirudi maybe nipitie kwa store nichukue
couple of track supplies. Some of the track supplies I've sent on the end. Send us slow. I'm gonna try to sneak in the app. Washington State. I'm a travel nerd. Pia sana rudi chuo. Nijua chuo inafunguliwa kesho, officially. So, the study mobs inaendelea leo. But mimi nimechoka ni aje. Sikwagi na, sijui hii weekend ya kwanga aje bana. Kuna watu hii na kila kitu inapata, ni weekend na bado umechoka. There's things to do, kianani. Nimekuwa busy ni aje. Saka sasa hapa tu ni kuwa na easy morning ni lie down alafu nitulie tu nisifanye story mob. Kini kama imekuwa hard kuachieve your part hiyo. Every time naenda. Nakuwa harder na harder na harder kuachieve objective. Lakini poa. Kumbasa tingi gari na weather, nikiaka kamera ina fix in, alafu inaingiana tu. Nikazitoa. Jini unastaa kurekord kwa gari anymore. But sahi, lava sana tia nimerudi back to hiyo star. Lava takuwa poa, tukienda kudrop paperwork, takuwa poa hiyo. Maluko ni ocha ocha ni aje. Ndaka mejoga na ispoa kidogo. Sasa hii ni video ya kwanza ya kujaribu jaribu tu. So ni 11 sasa hii. Hope you malize by 12. Fuel truck zote naza na madam truck alafu ni malize na side dump. Wana kuna vitu kwa nyuma nimesahau sija upload tangu weekend. So Friday mazee nimekuwa nimeenda kufilm Fanaka Nation, hiyo video iko tayari. Like post maybe sometime leo ama kesho kutwa. But iko up kwa YouTube already. Alafu kuna wedding, hiyo ndio na work nice saa hii. Na upload. Hiyo wedding si yangu, so siko na si mimi official videographer, ni tu ni family friend. But lazima I watch pia. So sijui ndamwambia aje watch. Taona tu. To figure out. A bit more than a shake, turns it toy. Baro yuko hivi na kwa clean tu ile safi kabisa kuna steri mobu. Tafuta kama mount ya GoPro ya kwa mirror hapo hivyo. Ile naisunda hapo lafu na kato GoPro hapo lafu tunaenda. Najuna zaipata mahali ndaangalia shop around. Alafu ya huku pia nisha achieve yote. Alafu tu nakuanga tu hivyo sasa. Sipende kustick vitu kumuza gari after a while. So sita kustick vitu permanently. Alafu ndakamkuza gari. Alafu itakuwa na kuitoa, itakuwa na mark, nini, my glue. Sita kia story. Take it too nice, easy going. And too fast, 40 miles an hour. Oh, Lincoln Navigator. Saida za kuangalia ma SUV tena. Sikuwa nafikiria hivyo bwana. Ndio ubaya kwa kununua gari unatafuta gari. Every time unaangalia unaona hiyo gari unatafuta. Ni kind of weird sana, something really weird. The car that you're looking for, you can start seeing it all over the place. Naona sasa inakuwa a little bit hard. Oh.
So hope hii video itakuwa poa kidogo, itakuwa ni takatu realistic, itakuwa poa hivyo kwa poa. Mount camera ndio sijui na mount camera wapi bana. I test out to audio ya DJI. Ani kwa na story lakini niko so self conscious I can't do anything. Very long lake. Nili miss boat ride ingine ilikuwa jana mazeni chelewa kuibook on time. So maybe next time, sijui niko na how long, kama maybe a few weeks before we shut down boats, jua baridi. But tutaona tu. May book next time. Sijui kita make sense kwenda na wase ya kuvlog na sijui. Tutaona tu. Kwenda kupaka hapa hivi. Ni mwendo ke interesting ya duu lakini Friday mazini nikuwa wapi bana. Sana ni call tani answer tu. Eh, vipi albatu ni aze kapua happy labor day bana. Unasherekea ama unapumzika? Napumzika mimi. Pumzika kesho unaamkia ndio hiyo. Eh. Nimekutumia hapo data nyingine. Oh, kwa sijui hata sijaangalia simu. Kwa text. Inauzwa? Hebu niangalie hata. Ah, kuna jamaa. Mhm. Aniambia hapo anauza. Acha nione. Nataka kurinoske. Oh, 2017 Peterbilt. Anauza how much? Yeah, ameweka 135, but still anasema anaweza kuongea. Ni kama anafanya desperate sale. Oh, ni nini? Ni quint. Yeah. Oh, hii lazima uangaliwe engine na nini before ununue. Lazima yeah, sure. Juu itakuwa miles si mob sana lakini imekuwa imeenda kidogo. Hii ni kama how many years? 135 suspiciously. 135,000. Ini low kwa 2017. Ya hata mimi na nashangaa. Mhm. Sijui kwa inafanya ama wote. Ni low sana kwa 2017. Mhm. Aha. Uh-huh.